alichukua miili na vipande vipande vya mume wake akaenda akazika lakini mwili moja ili mshida kupata moja uume wake alitafuta uume wa Nimrod hakupata aliporudi Babeli akasema kile tunataka kumkumbuka yule Mungu Baba kanisa mora mora ai Babeli kanisa lolote Babeli lazima tuweke kumbukumbu na Nimrod tutatengeneza kitu kinafanyacho uume kanisa kwa kila kanisa Obelix inaitwa Obelix kaini walome Obelix no kama unataka kuangalia hiyo Obelix book nilimwonea tafuta kitabu hichi New Compact Bible Dictionary inaitwa New Compact Dictionary ni achele ki practical kachio kurasa wa 191 inaongea kuhusu uume wa nini bali ndio kigero kanisa utapata kanisa linalimalika lakini kuna kitu kinatengenezwa kama uume wa mwanamke ndio tuweo kwa sababu hawaka jidile wengine wanaweka kengele wanagonga wakienda kwa mama mataki Babeli ilianzishwa kule Babeli potoka Mose temora haya haya kufanyika jimopo kasi minami siyo dongo watu wakashangaa seminami sana kwa hiyo penyo nyasaye sasa wakauliza Mungu ichigolo kanye umetoa mimba wapi nyasaye na uro nyoko na Mungu Mungu baba alikufa jiwa dokonia alitoa jibu hivi Nichuwa bemani Nimrod ngima. Yule Nimrod bado yuha. Tomuamu mwana cheo. Amepata tu maraka. Kae todaki wanchi. Sasa akaishi kwenye nyuwe. Omyo ichi matimoni. Sasa huu mwe mime ni nao. Nimrod nolu wateko maru wanchi. Nimrod alipit kupitia mwe. Kae todino yewo rekoda. Alikuja tukaungana kae tamako hijimi. Ikapata mimba. Soma kone Ezekiel. Soma nami Ezekiel. Suraboro weza parga uchi. Kula nane mstari wa 16. Wamanya ne jimanya Babeli motivo. Tutafute watu wa Babeli walifanya nini? Kanya sae mataku nyisoge. Kama Mungu mwanamke akawaambia. Nina sae madichuo wadake wanchi. Kwa Mungu baba anaishi tena nyua. Mata Babeli motimo. Nini Babeli walifanya? Sawa. Eka neotera elarumaye marikalu. Kumane nitie jipiero ario gabich butto rangaikalu. Ekin kendo marmisango. Gi kama ikadhoe negiselo kudiengegi ne kama ler kagi kulore koma ochomo yuwuok chieng kendo gilamo chieng mawuok go koro jababel ochako lamo wang chieng sasa wabeli wakaanza kuabudu jua nako ni chakre nyasaye chwe dhano nilikwambia tangu Mungu aumbe binadamu joge satani kijoge nyasaye watu wa Mungu na watu wa shetani napo ni neno mara juu chenga chieng bado walikuwa na Mungu wanaabudu siku moja kwa satani ko banyo lakini shetani sasa anatafuta ndio mauju chenga jipongo nabo mbinu ya kutenganisha hizi siku ndio chenga nyasaye siku yake na siku ya Mungu awamo chone mono magma nini ni mlazimu watafute hii pesa mali wengi mali lemo na wachakore wakati vita vya kuabudu viliana tajalo manalo hayo ni yipo na yule aliyemshinda biguni nilo mwanene Mikael alikuwa anaitwa Mikael kama nilo ngani Yesu Kristo yeye anaitwa Yesu Kristo tusome book mali malaki alio soma malaki bili west prario gabirio mstari wa 27 bible watoni ya kulia inasema Yesu mama ga watoni kibana Yesu alizidi kuambia hivi sabato no Sabato iliwekwa nikete dano kwa ajili ya binadamu. Sabato nao kuchwe lakini binadamu haku. Nikete sabato kwa ajili ya sabato. Somo mano. Kwa hivyo wana dano. Wana wabudu binadamu. Yeye kadaru kwa sabato. Yeye ndiye Mungu kwa sabato. Maana sai noketo na sabato Mungu alituwekea. Mungu demo telo ne. Mfalme wake wanya ina yaani Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Sasa satan oyoro mwe. Lakini shetani anaogopa vipi? Chome ki Yesu Kristo. Abai na muli unamulekeza kwa Yesu. Chinda malemo ai sabato. Sasa watu wote wanaoabudu sabato. Chatelo malueni makelo nege. Viongozi wao wapita wewe na Mikael. Ni Mikaeli. Sasa satani wachoni. Sasa shetani anasema. Hadi makelo uondoke kamara. Leta udanganyifu kidogo. Makelo ndio chemachia. Ili nileta siku nyingine. Hataji sio lema ni hapa. Alafu nitawaambia kuabudu hivi. Wewe chenga chalo. Siku zote ni sawa. Kati leo manakamu. Kuabudu Kuna mama na nyasaye. Ni Mungu tu. Atilema manakao wende huko. Mama na nyasaye ni Mungu.
mirami enzi sote babani anaombea baba watu wabebe ni saima dicho mungu baba moda akiwa nchi alaya anaishi kwa juu ende mano bilo yende alikuja kaeto beno koda chio pamoja kwa kaeta mako yende nikapata mimi kaja babani nuru baba babani waliposikia nikikoni oh wakasema oh kale maenya sai kumbe huyu ndiye kwa kitako la mwanzo sasa anaanza kuabudu jua epi mwadake wao duniani hapa usipoanza sekunde tumefunzwa kwenye shule nichie maringame kwa hili jua linapopita nichie lines moko moringe kuna line ambazo inapita ajel ilo tropical of cancer moja inaitwa tropical of cancer tomachielo ilo mwenye equator nyingine inaitwa equator tomachielo ilo mwenye capricorn nyingine inaitwa capricorn esa machina ringa cancer wakati jua lipo kwenye cancer babel nene matini babeli walikuwa wanaiona kidogo nengi jawane nichie liye juma wangeliona mara moja kwa juma kwa manegi kuongo nene sasa wakati walipo liyana mara kwa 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 wanapiga magoti chini na kwa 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 alafu wakasema hii ma eonji uchiem hii ndiyo siku manya sachwa ya mungu wetu lime binywane ya tutembele omia watengo ni uchiem sasa tuweki hii siku mwana meoni uchiem ni lame chiem iwe siku ya kwa budu juma mani nwane sane day inaitua siku ya juma kwa kitha kama chielo la tiri kwa jini kama kitha luo ten chiem chiem si kwa luga ya kibo kiluo lego mani chiem chiem Lota akie babel kuabudu kwa siku ya jua ilianzishwa na babel baba matonyado ngelema moro sasa muda anaweza ingia kuabudu kwingine ndio maana kumkia lakini ameingia pasipo kwa jua ndio kona duk mara yungu yoko mwenyewe ni katika kitabu cha Ayubu Ayubu pendega chelo Ayubu 31 Yesu matendo bila leo gao chelo mstari wa 26 Bible matonia Biblia inasema hivi endepoka salamu wangchie mangangne Tatama na duwe maria ni maberi ni po kalamu. Adier? Adier, paramanti mokamano po kono jichunya. Richo makamani kumo gito. Ayubu koni ya ni po kalamu wanchini. Ayubu anasema la, si jaburu juwa. Bende paramanti mokamano po kono jichunya. Hata fikra ya kufanya hivyo, liga ni ingilia. Adier kata hii. Hata wewe ya. Po kipano ni lama wanchini. Uja fikiria kuwa waburu juwa. Dosa tanu wachoni ya. Lakini shetani anasema hivyo. Samani ya mburu juwa lama. Wakani nataka watu wani abudu. Bende kona korinto mara rio. Ingia nami katika kitabu cha wakorinto wa pia. Zura parga chielo mesa parga. Kumura kumina moja, mstari wa kumina. Satan kakelolende nane napaenda kubudu kwake huko duniani satan haji tu kama shetani bodi roko timore anakuja kujidanganyisha tajibani beno tukumana nyimia sana yeye anainua Mungu ninajilemo moja korepo vita vya kuabudu vilianza duniani toka ipolo alwari atenda kwa miguuni anakuja hapa kwa wajoni walinyu kodi sasa tunataka kuingia satan jaachin shetani anakuja nyuma kanya sayo seta komare Mungu akishaanzisha yake ebu ukielo maki tikimaliza sai. Pia anaeta kilinganisho cha Mungu. O confuse to leo. Ya kuchanganyishe wewe mwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Soma neno na Bible wewe watu. Biblia inasema hivi. Tomana oken gima bwoko ngato. Nikech kata mana satan bende Yesu na yen malaika marle. Omiyo oken wach mabwoko ji. Kajo tich le bende oriasore. Bible manya sai watu ni watu na kuma nyago bwoko. Biblia inasema si cha kutikisha. Bende wa Manitie lemu. Ujue vita viliomu kwenye kwa mbubu. Nikati kata mana satan. Sababu hata shetani mbubu. Ewe otimo na kama laika maraneri. Ewe pia anajifanya kama malaika wadubu. Masai kruse kwenye mbubu. Mwasa batu. Kisha takaza siku ya sabato. Nejok malame. Kwa wale ambao wanamua mbubu. Kato watu aneha. Kisha kasema ime. Mare nyisi. Hidyo isha. Maru wigiro. Ya agano. Kani ikina. Kati yangu. Nejok malame. Kwa wale ambao wanamua mbubu. Satan de watu aneha. Shetani pia nasema. Adu maloko. Ndoki giriye ko. Biblia nenda kuanga dangana. Ka nende apimora. Biblia nikijifanya. Ninya sae milamo. Kwa Mungu akaa. Kwa Mungu wote yalo. Akatuma watu wakuabudu. Ndio chemi alamre. Siku ni sawa. Kadilemo chemi Sunday. Usa uba. Kadilemo chemi Saturday. Amu abudu siku ya Jumamosi. Ibarona de jawinjo. Kiriaje. Ndio chemi alamre. Kama siku ni sawa. Baisepe nini ya? Je umejiuliza? Amuomba mwana wa lemo chemi. Wednesday. Bwana tujaabudu siku ya Jumamosi. Amuomba mwana wa lemo chemi Tuesday.
Tuesday. Wana siku ya Jumanne tu. Wakinyamwalo. Uwezo kaita. Ninge juwaniki lemo alio pale pale. Kwa budu mbili duniani. Waniki lamo nyasani. Kuna kwa budu Mungu huyo. Waniki lamo Satan. Na kuna kwa budu kwa Shetani. Na Satan ukbika ni Satan. Haji kama Shetani. Somo kona la paramatika mwe. Soma kumbukumbu la Torati 4. Yesu matindo apargo jiko. Mstari wa 19. Ka akilo ni mana lemo alio. Nimekuletea tu kwa budu wivi. Ninge sai nota kwa lemo niche na chelo. Alianzisha kwa budu siku moja. Leo ndio chenga mara bereo. Siku ya saba. Tiendelea. Inamaanisha. Chenga tarika bereo. Siku ya tarehe. Leo ndio mara chio. Mwezi wa kwanza. Leo ndio mara chio. Mwaka wa kwanza. Jo kanisa nyasaye. Watu wa kanisa la Mungu. Leo chako lemo. Alianza kwa moja. Leo ndio chenga mara bereo. Siku ya saba. Milo mwa saba tu. Aitwae saba. Obiro kiderema. Nani pia amekuja nasi. Kama atonie pidini. Anasema hapa duniani. Hadi matendo yore. Hata mimi nitajaribu kwa Mungu. Temo eyorugero tajaribu kwa mbiru ya kuwa temo eyorugero pia nitakuwa mwenye asili tera ako modipeje chokrobe nipenda ujiulize kwenye mkuu ni lowa ejuma mwata kole ili unifuate kwa hii wiki tunazo ndio kama ile inyoste ningekuwa tujue vita vimepiga wapi leo kwaje sababu hatuko kwa wakati mzuri sasa tuoje kumaliza vita vyake wewe una kidogo matanga video lazima uwe chonjo na party kwa chonea kumbukule bene kugio polo moneno gikmoko duto mantie taka chiengidwe kod sulwe to kiki moro yo mudu kulru ni kata ulamge yesai no se chiwenyu mungu alishatoa onyo bible no ni swai sana biblia ilitwambia kwenye isaya kwa yesai ni kiko margi moro mungu anajua mwanzo mwanzo makino chako wakati vinaanza onyo kaza pan plan ndipo shetani yakipa moro kile moro jola mwanje ili alete watu waabudu na sai no se ni mochi wasiye mungu alishaleta onyo kitabu ni kauti wa wanuma ili mukiangalia juu unena mwanje hadi ukaona Unenu tuwe Hadi ukaona mwezi Unenu suwe Hadi ukaona nyota Kiki moro juaru Sinje mkafutua Waneno kati babel Tumuona watu wakabili Echako lamo wangichiri Wakaanza kwa budu juwa Temo vikulo re Na wana sujudia Ngeni licho kena totemo Unajua mtu wakifanya dhambi Pericho ni watu kiki sungu beti derbe Dhambi ya kuongeza kikigereza Pericho mwenye kito yuwa le Lakini dhambi liye kuandiko kuluga ya mama Wakabel Sinzu Begi nikana ngato kase ya roji wade gini Kipo mtu akitokoza bibi ya mwenza Toki yoke kizungu Anatumia kiingereza Koluo kidonji Atumia lugha ya mara Kolo gini opuodiji Nipo watu wanafundisha Yaka nyendino matino Hadi watoto wadogo Kiromoko le chie mchie mino Ukikutana na ae siyo siku Kopo noto uoko dilemu Akienda kuwa budu Kipo nyitoto hindi kani Unakuliza mtoto unaenda wapi Koko bijisi kito lugo Hata kuambia kwa lugha ya mara Kopula waki nini kisungu Hata kuambia ya kiingereza. Ni katika sumu gori hicho. Sababu kiingereza inafundika. Hapo ajisenia. Hata kuambia hivi. Hadi a son day school. Naenda kwa shule ya Jumapili. Toki lake kidogo. Ukigeuza tafsiri kwa lugha ya mama. Hadi hapo ni wakati chenye chenye. Akabit. Naenda kwa mafundisho ya siku. Hata hapo hicho hivyo ya doya. Sababu inafunikwa. Bible au kitabu cha nabii Ayubu. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu. Hapo kalamu wa mchini. Mimi sijaabudu juu. Hapo kalamu Sijaburu kwa nini? Nicho makamano. Dhambi kama hiyo. Eni kumegeto. Lazime kumiwa kwa kiyo. Eni kama kumegeto. Nenani anamu inkumu kwa kiyo. Jehova nyasaye mangema. Mungu peke yake aliye hai. Eni kumegeto. Ateli ukumu kwa kiyo. Eni mbio inyi sawania. Ndiyo maana tunaambiwa. Kanyo bedo lujo kele kwenengema. Kama bado lucho kile bado alikuwa hai. Na wino kola andwera mo. Nilisikia kitangaza kwenye ramo. Nina tumunge kumwai. Kwa yule ambaye anajua alipotoka. Eni mwenye kumaji. Yeye ndiye anajua alipoenda. Eni ukile moto ndona nani? Kwa maana ukiabudu ujichunguze. Eni uchini maleme. Siku hii ambapo ninaabudu. Lotako reka ye. Anzia wapi? Kama mano cha. Nani alianzisha? Kama mama cha kende mane. Chanzo cha kuanzisha. Kama watu wamilemo marsani ndani. Mpata siku kuabudu kwa siku. Chake. Wale walio yanzisha. Leo satani kutio. Shetani ya kitumia. Kima hati mino nende mrodi. Yule ni mrodi. Kani mrodi pia mginya sae. Akishidana na Mungu. Togi ginya sae machielo. Na yule Mungu mwingine. Matako mino nisemi na misi. Yule mungu kena hito semi na misi. Wadu yuwe kawe dinime. Tutangelea tukendelea. Wala wasutu
odiochienge ariyo Amen.